Na tunaomba Rais Ruto, ujiheshimu. Utafaulu tu ukiwa na mawaziri ambao wako serious. Yeah, yani kuwa na mawaziri ambao ukiangalia waziri unaona waziri Ruto. I mean unaona Rais Ruto. Wewe mwenyewe uko sharp, uko sawa, unajieleza, lakini uko na watu mwingine anaamka tu ati tunaenda kutoa employees wa serikali kutoka permanent tuwaweke contract. Na mnaona Kuria, you know, huyu Kuria anapara kweli? Kuria inaparanga. Sasa mimi hebu niwaulize. Wananchi waliniopigia kura, baba zangu, mama zangu, sisi wote kama tutanyamaza ati tumeingia serikali, ati ile Ruto anasema tunakubali, Kenya itakalika? Kenya itakalika? Muroma mlimbende ya huu wala Ruto na mwesile? Taa, weze na huu lile ula ita. Muroma mlimbende ya na mwesile?